and it's a beautiful birthday vibe ya Loleza TV. My name is Sin Gardner. Leo tarehe 20 mwezi wa 10 ni watu wengi sana wamezaliwa na pia ni watu wengi sana wakumbukia kumbukizi zao za kuzaliwa. Kama pia na wewe ni miongoni mwa hao watu basi nakumbuka na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Johnny Folger. Amezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, yani tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1976. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 42 tu. Amezaliwa huko Brooklyn. Amesoma School of Theatre at Boston University. Yeye ni comedian, musician, playwright, filmmaker na voice artist. Mwaka 2014 aliigiza filamu inayofahamika kama Barry Lethal. Aliigiza kama Mr. Drum. Mwaka 2016 aliokana katika Fantastic Beasts na Where to Find Them. Huyu hapa Dan Folger. Lakini pia ameshinda the 2005 Tony Award for Best Featured Actor in a Musical for the 25th Annual Platinum Country Spelling Bee. Huyu hapa Dani Folger amewahi kushinda hiki kitu kinafahamika kama the 2005 Tony Award for Best Featured Actor in a Musical for the 25th Annual Platinum Country Spelling Bee. Mwaka 2011 aliigiza na Topher Grace katika Take Me Home Tonight. Kwamba katika hii kitu inaitwa Take Me Home Tonight, basi aliigiza na mtu anaitwa Topher Grace. Huyu hapa ni Dani Folger. Lakini pia kama umezaliwa tarehe na mwezi kama leo, basi umezaliwa na mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Erica Boss. Amezaliwa tarehe na mwezi kama leo, yani tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1994. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 24. Amezaliwa huko Honolulu. Asili yake ni nusu Mjapani, nusu Mwingereza. Amekulia huko London. Yeye ni photographer na stylist ambaye ni mwanzilishi msaidizi na muongozaji mbunifu wa Sokban Magazine. Aliposti fashion zake na photograph Instagram, hali iliyompelekea kujipatia followers 140,000 tu, kwamba zile picha zake alizoziposti zilimpelekea yeye kupata followers 140,000. Mimi niulize, na followers wangapi? Na followers wengi sana sana sana. Wewe je, una followers wangapi? Nitatamani sana kujua kwamba msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Loleza TV ambao unatizama sasa hivi birthday vibe ya Loleza TV leo tarehe 20 mwezi wa 10, wewe una followers wangapi? Erica yeye ana followers 140,000. Moja ya style icon ni Crew 7. Moja ya style icon yake inafahamika kama Crew 7. Huyu hapo ndio Erica. Lakini pia leo kwa undani zaidi katika birthday vibe, tunaenda kumchimbua mtu huyu hapa. Yeye anaitwa Snoop Dogg. Amezaliwa tarehe na mwezi kama leo, yani tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1971. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 47 tu. Amezaliwa huko Long Beach. Jina lake kamili anaitwa Calvin Cardoza Brothers. Mwaka 1997 alimuoa Shanti Taylor na wana watoto watatu, Code, Codel na Cole. Yeye ni rapper, anafanya muziki aina ya rap, ambaye amekuwa akifungwa sana, yani akienda jera sana, kama vile gerezani sana, kwa sababu tu ya kuuza cocaine. Snoop Dogg. Hivi ni hata vile kama muonekano wake pia na yeye unachangia, maana yake ukimuona tunajua huyu kama sio anakunywa pombe huyu, basi kuna kitu anavuta. Kumbe ni muuzaji wa hizi mambo. Sio mimi lakini nimesema, ni watu wamesema na mimi nafikisha tu. Pia anafahamika kama legendary rapper ambaye ameuza zaidi ya million 30 records na ambaye albamu yake ya Dog Style iliuzwa karibia copy milioni moja kwa wiki moja, kwa wiki tu baada ya kuwa imeachiwa. Kwa hiyo ndio maana anafahamika kama legendary rapper, kwa sababu tu ameuza zaidi ya million 30 records na ambaye albamu yake ya Dog Style iliuzwa karibia copy milioni moja kwa wiki tu baada ya kuachiwa. Alikuja kuwa maarufu sana kwa kuimba What's My Name na Gin and Juice. Hapo ndo alikuja kuwa maarufu sana. Pia alishirikishwa katika wimbo wa Katy Perry unaoitwa California
Girls. Huyu hapa ndio Snoop Dogg. Aha, tumefika tamati katika uchambuzi wa kina zaidi wa leo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2018. Lakini pia tumefika tamati katika birthday vibe ya leo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2018. Na kualika tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu. Lakini pia usisahau kutufollow katika social network zetu. Instagram, Facebook na Twitter as Loleza TV. My name is Sin Gagner. Instagram, Facebook and Twitter as Sin Gagner. Ciao, happy birthday to you all. Ambaye mmezaliwa tarehe na mwezi kama wa leo. Loleza.